kila mtu ni mzuri. So hiyo kazi yote lazima tukangie. So tumeshukuru sana. Yes. Na asante sana kwa kutukaribisha. Pole kama tumekusumbua. Najua wewe pengine uko na shughuli mingi. Excellent. Let me ask Mwaniki. Mwaniki, umemaliza shule? Hapana, niko shule na nasoma. Wapi? Nasomea hapa Shambia Secondary School. Oh, very good. Yeah. Ah, okay. Yeah. He's a candidate. He's in form 4. Na ukimaliza au zipoenda university, kuna Mbele North TVET. Yes. Ambayo utaenda. Mheshimiwa Rais anakulipia pesa, unasoma, unapata technical skill, unapata kazi hata nje ya nchi. Ambassador nilipata na nashukuru sana. Oh, na hiyo yote inatokana na Mheshimiwa Rais. Chai boss, Mama Mwaniki. Karibuni. I'm going to go to the house. Mbele. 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 Mbele.